Patikama. Kama chukua kwa tunakupangia kazi. Hadi utakaa hapo chini na mgongo. Kama viazi yangu na kanyaga. Viazi na kwa tusika. Eh. Hata mguu wangu hajafika hapo. Unani Ini nini tatame? Bure record hapa. Ini nini natuambia viazi? Kama unataka kula acha kuchekea chakula. Look at you. Gandaga kitu real, kitu real, kitu real, kitu real, kitu real. Edi, action. Action. Funga yawa, 1 2 3 ready and action. Kata kwa kichwa hapo kwa mdomo mwagile kwa kichwa hapo hivyo funga hewa enough toa kitambaa hapo mwacha hapo mwe enzo na kija haya mpe maji ya kunywa alafu ateme mate maji ndio make sense ndio kaza Tungi sinua juu sana juu hatuna maji. So hapa tu karibu hapa. Action, twende. Kaza tu. Mpigiwa simu. Kwa simu, chukua simu. Angalia simu. Ya. Sawa. Hey guys, welcome to my channel. Emily, yani mtu anaact najua ana act movie gani? Emily Anto. Mimi najiita no Kwa Khalifa. Mm. Na tunaact. When woman's love. Kela, go and tell them the name of the movie. Woman's just go with the bug. My guy. Okay? When woman's love. When a woman. Just go there and tell them, eh? Haribu zaidi bro. When a ati machoma zaidi. Then I go out, okay, just go and tell them the name of the movie. When a woman. Just go in between them. When a human. Why? When a woman love. Why are you asking me why? Just go there. When a human. When a woman love. When a woman love. When a woman love. So the boy. Love is. The boy atafanyia ile